Deputy President wetu amenyoka na wahidi, na mbio ziko karibu kuanzishwa. Ningeomba tuweze kutulia, tuwe na makini. Dakika zimeanza rasmi kabisa. Ndio limeanza maridadi, wapigeni makofi jamani. Wakiondoka shangwe na nderemo, ndio hilo limeanza rasmi kabisa. Rumo para la cama. Dr. William Samoei Ruto, Deputy President wetu, amewasili, anamaliza kilomita 21. Haya wananchi, anakuja kumleta hiyo. Bata.
that I will run all the way, yes, without having to force or walk, yes, and that I have achieved. Now tell me, what was the most difficult point of the 21 kilometer race? The most difficult for you? Sawa sawa. Thank you.